Naomba unyeshimu. Mume wako akitokea hapa itakuwa tatizo. Tafadhali sana. Unaoga nini? Nilikuwa najiuliza kila siku fulani. Hivi wewe upo sawa kweli? Leo sasa ndio nimeamini kuwa huyo jogoo wako apande mtungi. Wewe si mjari. Kila nikikushawishi, hushawishiki. Na kubembeleza, hubembelezeki. Kukutiga kote huko, na kasoro gani? Nini angalia vizuri? Naomba nikwambie kitu. Yaliyotokea jana, naomba yaishie pale pale. Sasa ole wako nikusikia unaenda kuongea chochote kwa mtu. Lakini Ligoya, kwani mimi na wewe nani aliyoanzisha hayo mambo? Wewe ndio umenifuata pale na ukaniambia kwamba mimi sio lijali. Sasa kilichotokea pale, nilitaka nikuoneshe ulijali wangu. Na na bahati tu nilikuwa mjanja. Nikakufanya kitu kibaya. Maibu, hata kama ingekuwa mimi ndio wa kwanza kukuanza wewe, lakini mimi nilikuwa na kujaribu tu. After instruction ilikuwa ni kama vile utani, wala sikuwa serious kweli kama nakutaka. Kitu kingine ambacho kijua, nampenda sana mume wangu na kamwe sitoweza kumcheat. Sijui umenielewa. Basi usijali, kwa sababu hakuna kibaya kilichotokea. Sijafanya na wewe kitu chochote kile, ila potezea na mimi nipotezee. Onyo, usije ukarudia hicho kitu tulichokifanya, na laiti ukirudia utajua mimi ni nani. Naitwa Maigo aka Lambalamba, yani houseboy kuba babake. Maibu ameenda sokoni kufuata mahitaji. Hapo sawa.
Na vipi kuhusu ushauri wangu nifanyie kazi? Shoga yangu uliniponza. Eh? Alimanusula imebaki chupu chupu Maigu anifanye. Shoga yangu nilipiga kelele. Niliomba msamaha. Nimelia machozi hivi kabisa shoga yangu uwezi kuamini. Maigu nilijali. Tena kidume cha mbegu. Kwanza, labda sijakuelewa. Unataka kuniambia Maigu huyu hana kasoro yoyote ile? Shoga yangu Maigu hana kasoro ila tu sitaki kutembea naye. Nikija kutembea naye, mume wangu akijua unaweza nitakuwa. Nitaweka makatani ndoa yangu. Najua hili linavyowaka mimi nitahangaika. Sitaki. Yangu. Kuja kwanza. Kama unavyojua mume wako ni mtu wa kusafiri safiri kila leo. Haya, mara ndio imetokea leo hii mume wako anasafiri. Utaishije na Maigu mundani? Si atakubaka yeye. Kwa kweli shoga yangu huyo nao ni mimi. Na tena tendeni kama nilivyokuambia mimi nisitaki kutembea na Maigu. Nisije nikazama kwenye penzi la Maigu nikija kumsahau mume wangu. Itakuwaje ndoa yangu dada? Habari shauri kitu. Sina wazo. Unaonaje kama Chamaigu akafanya kazi zake kuanzia asubuhi ikifika jioni akalala na kulalaga. Vinginevyo asija kufanywa mabaya ndani. Kweli hilo ni wazo zuri. Lakini pia kuna wazo jingine limenijia. Wazo gani? Nimpigie simu mdogo wangu aje kuhamia hapa nyumbani kwangu niishi naye. Unajua siku zote wawili ni wawili tu. Tukiwa wawili mimi na mume wangu, mimi na mdogo wangu. Sidhani kama Maigu anaweza kutusumbua kuliko kukaa mimi peke yangu na Maigu, hilo naona. Basi shauri yangu kama umeamua hivyo, pia hilo wazo lako halina ubaya. Na kama unavyojua mimi na yeye hatupingani. Au tunapingana? Ngani shauri yangu. Ah, ndugu yangu. Hivi unajua Ligoya anajua mimi sio riski. Wewe. Yani wewe game sija nachukuliaje yani. Maigu, yani kama light Ligoya angekuwa anafahamu kwamba watoto 9, wa 10 umemkataa Kigoma, asingeleta dharau zake. Mimi nakwambia Maigu. Sasa nipo na wazo. Tena katika hili ndugu yangu, nielewe. Maana mimi ndio naye kupiaga madili, naye kugiaga mawazo na unafanyaga kazi. Wewe si umesema kuwa mume wake anaweza akasafiri hivi karibuni? Yes, anaondoka. Okay. Sasa hapo ndugu yangu tumia advantage. Akiondoka tu, wewe mpige kitu. Yani namaanisha mpige mimba. Ukisheka mimba tu ndugu yangu pale. Alafu watu wa mwisho shwa kiatu unaondoka zako. Kipindi hiko ukiwa tayari ushaacha nembo yako. Wewe vipi Maigu? Poa stopa. Hapo nimekupata mwanangu. Umenipata? Nimekupata. Sasa. Igu boy. Ligoya iko wapi? Nisijui. Niambie Ligoya iko wapi? Sijui. Sikiliza, nimtafuta mkiongo Ligoya. Na wewe unajua alipo Ligoya. Sijui unanielewa. Nataka uniambie. Nisijui. Pale popo kwa mshama. Sasa sikia. Nimemtafuta kwa udi na uvumba popote alipo. Paka nipate. Okay. Okay.
Shemeji. Shemeji. Amerudi shemeji. Shemeji amerudi. Amerudi. Nani amerudi? Nani unalia? Ladi amerudi tena anamtafuta Ligoya kwa udi na ufumba. Ladi amerudi? Amerudi ndio. Okay okay, wewe uko wapi sasa hivi? Niko mtaa mzee Mwaya hapa. Mtaa mzee Mwaya. Niko hapo kwenye kama kuna kama tu ukuta fani hivi wapi kama kifeni. Ndio. Basi nisubiri hapo hapo nisubiri. Shemeji, naomba usichelewe, naogopa sana. Na kama usichelewe. Usiondoke dakika moja na kuja sababu nipo karibu na hapo, sija na mje. Naya. Shemeji. Una uhakika kwamba alikutana yule kijana radi? Shemeji. Asilimia mia ni yeye. Yaani ni yeye kabisa radi. Tena namtafuta Ligoya kwa udi na uvumba. Na sio hayo. Mpaka nadige kumuita Ligoya ni mkewe. Halo bosi. Ndio. Bosi, samahani sana. Najua safari ilikuwa ni muhimu sana kwangu na kwa familia yangu. Lakini sitaweza kusafiri, kwa naomba tafadhali dereva mwingine. Ndio bosi. Nimepata na matatizo makubwa kidogo katika familia. Sasa siwezi kusafiri. Lazima kwanza nishughulikie matatizo yaishi. Asante bosi. Asante kwa kunielewa. Nashukuru sana. Shemeji, umechukua uamuzi gani? Siwezi kusafiri na kumwacha Ligoya katika hatari kubwa namna hii. Na kingine shemeji, tafadhali usimwambie Ligoya kuhusu haya. Kwani mke wangu ni mwoga sana, hivyo ataishi kwa hofu ndani ya moyo wake. Na sipendi ateseke katika hilo. Shemeji, mimi nimekuelewa. Mimi naomba niwe nyumbani. Sawa, nashukuru.